Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Okay, karibu tena na tena kwenye moja ya story nzuri zaidi ambayo inahusu klabu ya Simba. Yote kwa yote, ukiwa karibu na station yako ya Gen X Online TV, basi kuwa karibu kwa kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe kwanza kupata details za habari na matukio mengi zaidi kupitia hapa hapa. Story kubwa inahusu klabu ya Simba ambao mpaka sasa hivi wana pointi 4 na wakiwa wanaongoza ligi la group lao ambao linakuwa ni kundi D. Mpaka sasa hivi timu ya Simba ina pointi 4, lakini pia vile vile ina michezo miwili mkononi ambao amecheza, huku akiwa pia wana magoli 4 na kufungwa goli 2. Ni moja kati ya timu ambazo sasa hivi katika michuano hii ya CAF Confederation Cup inaonyesha kuwa na uhai mkubwa kabisa. Timu inofuata pale inafahamika kama timu ya ASEC Mimosa, na timu inofuata tena ni timu ya RSB Berkane, na timu inofuata ya mwisho ni USGN. Moja kati ya timu ambazo zimekaa vizuri zaidi katika michuano hii hapa. Klabu ya Simba tayari imeshafika katika viwanja vya Morocco kule katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kukumbana na klabu ya RSB Berkane, moja kati ya mchezo mahiri zaidi ambao unasubiriwa. Lakini yote kwa yote, tufahamu tu kwamba RSB Berkane ndio timu ambayo kabla alikuwa akichezea mchezaji Chama baada ya kutoka katika klabu ya Simba. Hamu na shauku imekuwa kubwa katika mchezo huo, tambua tu RSB Berkane alipoteza mchezo wake dhidi ya ASEC Mimosa kwa kufungwa goli 3-1. Ni kipi ambacho kinakwenda kuendelea? Subscribe kwenye YouTube channel yetu.